1-2 mic testing. 1-2 Ali. Ah. Alright. Santa sana. Bra bra. Ikiwa ni siku kadha wa kadha, dugu brother wapenzi watazamaji, arakiwa basi ni baada ya kuweza kukuonesha Onyango Chungli akiweza kumwandalia best yetu mchina kwenye picha besi sehemu yetu ya kwanza, na tukuje kuingia basi kwenye sehemu ya pili ikiwa ni kabla ya introduction ya horror cinema. Ikiwa ni siri moja iliyo maridadi tena kabambi tena zaidi, Onyango Chungli mwenyewe tunakuja kupata this time round alikuja kukombolewa na kampuni fulani ya kibinafsi. Ala, Onyango mtazamaji ameweza kutumwa basi kwenye mission fulani akiwa na huyu manzi, jina lake ni Jen Mugo. Asante sana. Mission yao ni waweze basi kuingia moja kwa moja hadi kule kaskazini magharibi wa kusini mashariki, upande wa Bangkok Thailand. Kisha kuna jamaa wanaenda kutafuta ama kuna nabii fulani. Unaona mtazamaji, nabii ni mtu ambaye basi huwa anaweza akasema. Unaona anaweza akasema basi nini ambacho kitakuja kutokea. Arkabashi ni watu ambao walikuwa wanatumika sana nyakati za kitambo, ama ukipenda nyakati za babu, babu zetu, yani wakati wa kitambo sana. Asante sana. Introduction ya horror cinema. Wana 20th Century Fox. Wakaushika basi kuandaria kwenye horror cinema. My daddy. Mtazamaji, utakuja kushtukia kumbe basi Onyango Chungli pamoja na manzi yetu Jen Mugo waliweza kukombolewa na Calligraph Jones. Ai, itakuwaje sasa? Mwanzo, huyu Calligraph Jones ako na ugomvi na jamaa fulani basi ambaye huwa anasemaga kwa nini kesho. Walala yaye. Arakuiva basi, kile kitu kimeishi kumsumbua jamaa wetu Calligraph Jones. Unaona? Na amekuwa akitaka kujua enyewe kwani ni kesho, hii kesho itakuja kufika lini sasa. Kwa hivyo basi aliweza kukomboa jamaa wetu Onyango Chungli pamoja na manzi yetu Jen Mugo waweze kukuingilia moja kwa moja hadi kule upande wa Bangkok Thailand. Mission yao ikiwa ni kumtafuta nabii fulani. Huyu nabii ndiye basi ataweza kutumika kumwelezea Calligraph Jones kwani ni kesho ina maana gani sasa. Asante sana. Na basi nakupikiza wakati ikiwa ni tari moja tena maridadi zaidi nyakati ya za usiku usiku sasa. Onyango Chungli aliweza basi kuabiri kagari fulani, na hii gari inaendeshwa na nani? Kipi kipenzi kitazamaji, santa sana. Hiki kipi mtazamaji kifika ni upande wa kuendesha gari aba na machezo. Arakuwa basi aliweza kuapeleka moja kwa moja, ingawa ilikuwa ni siku nenda siku rudi, fulani ambaye basi yaaminika kwamba anajua maana ya kwani ni kesho. Chekia maneno. Asante sana. Waliweza kupolea na kupolea Arizona hizi basi kumtafuta nabii. Na usije ukasahau mtazamaji, hule mchina kumbe hakuweza kumsamehea jamaa wetu Onyango Chungli makosa. Kwa hivyo kufika hapa hivi upande wa Bangkok Thailand, jamaa wetu walishtukia nini? Cheki wale wa China mtazamaji waliweza kuelewa mtazamaji, watu waliona basi ule mchina ameza